tika chalwagi Gandan murwa nenta tangosi Baibatine mogaryane jesu Tinyegeri tega mugule No tingate so tika chalwagi Gandan murwa nenta tangosi Jesu Kristo gitio Amma tinye gia gengwa Nyo Tua mogar yone nine misi Lago ya man Jesu inege Tua mogar yone nine misi Lago ya man Jesu We thank thee each morning for a newborn day where we may work the fields of new mown hay. We thank thee for the sunshine and the air that we breathe, O Lord. We thank thee. Thank thee for the rivers that run all day. Thank thee for the little birds that sing along the way. Thank thee for the trees and the deep blue sea, O Lord, we thank thee. Oh yes, we thank thee, Lord, for every flower that blooms, birds that sing, fish that swim, and the light of the moon. We thank thee every day as we kneel and pray, that we were born with eyes to see these things. Thank thee for the fields where the clover is grown. Thank thee for the pastures where cattle may roam. Thank thee for thy love so pure and free, O Lord. We thank thee. Every flower Tago to my nisina Ila damu yake Yesu Sina wema wakutosha Dhambi zangu kuziosha Tago to my nisina Ila damu kuziosha Kwake Yesu nasimama ili aweze kutufungulia na maombi. Karibu Reverend.
Tunasema ni asante kwa ulinzi wako mwema umetulinda. Tumeona hata siku ya leo. Yale yote ambayo tumeanza kutenda kinyume cha mapenzi yako, tunaomba msamaha. Najua tangia juzi jamii hii walipopata msiba huu ndugu yetu kutuondokea, umetufariji hata siku ya leo. Neno lako imesema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba Mwenyezi Mungu uko karibu sana waliovunjika mioyo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kutufariji, akaweze kututia nguvu. Najua ni ngumu sana mwili na damu inapowachana. Fariji hata wazazi wake, mandugu zake, wajomba, majirani, marafiki, ukaweze kutufariji. Mwenyezi Mungu umefika. Asante pia kwa ajili timu kutoka Nairobi. Mwapo usafiri njema, tunakushukuru. Na kila mtu ambaye amefika hapa na wenye bado wako njiani kaweze kuongoza. Ningependa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya familia ili niwakaribishe katika hii sherehe ya vijana wetu siku ya leo. Ningependa pia kuwakaribisha watu wa Nairobi, hasa waliokuwa wakifanya kazi na vijana wetu. Karibuni, karibuni. Asanteni. Basi asante sana bwana David. Nafikiri tunakaribishwa kujisikia sasa tuko uhuru. Kwa hivyo bila kupoteza wakati nitakimbisha program kidogo kwa sababu naamini na jioni itakuwa na mvua na wageni wetu wanatoka mbali. Kwa hivyo nataka nimkaribishe ama nimwalike mwenye anaweza hata kusomea eulogy of Mr. John Kiprono, Kipruto and Miss Lea Temswa. It was twin brother to Sharon Jeptanui and brother to Regina Nashon, Emmanuel, Winnie, Patricia, and Bridget. Was uncle to Faith, Fiona, Sheldon, Tasha, Chantel, Bruno, Frida, Ezra, Alvin, and Mia. It was father to Belinda, Jemima. It was cousin to Dolphus, Festus, Elvis, Gladys, Robert, Marcy, Vincent, Faith, John, Anthony, Brenda, Sally, Kiprop, Kibet, Kimoi, Kibiwat, Betty, Dedama, Naini, Jacqueline, Kito, Crispa, Steve, among others. His aunties are Mary, Christine, Susan, Lena, late Helen, late Sarah, Penina, Monica, Jemutai, and late Marcy. His uncles are Johanna, Kipruto, David, William Temso, Kipruto Teno, Musa Temso, Kipoech, and Kipogei Temso, among others. Education background. Felix attended Chemogoch Primary School from 2001-2010, where he completed his primary school education. He then joined Korol High School in 2011 and completed his KCSE in 2014. He was a hard-working student, always excelling in performance in all academic levels. Work history. The late Felix joined Kenya Prison Service Training in the year 2016-2017, whereby he graduated and was posted to work in industrial area, remand prison till his demise. Health status. The late lived to enjoy a good health without any complications since his birth. It was until 22nd June 2021 when he passed on due to accidental gunshot. Parents, son, we would wake up and see you standing there. Then I would know that it was just a nightmare. We remember when you were small and how you would hold my hand. And as you grew older and became my best friend, we have memories that we shall treasure and keep safe in our hearts. We share a bond that time and distance can never break apart. Son, oh, how our hearts ages so. We would love to have you back and never let you go. Where there was happiness, now there is sadness. How we long to hear your voice and see your smile and have you back for just a little while. Son, until that day we see you again, we will look to the sky and search among the stars. Okay.
Yet somehow something tells me you are watching over me. Now that from world gas you finally are free, I miss you so much. And my tears I cannot hide, yet within my heart I feel you are always behind me. Ever since you went away, life has never been the same. Yet it comforts me to know that one day we'll meet again. I wish you sweet sleep, my dear brother. Although there's so much that you've left there, I hate that you had to endure such pain. On my mind, your sudden eyes have left a stain. I want to know what goes through mind, unspoken words you've left behind. Undone things will never do, no sharing thoughts you never knew. A peace has fallen upon your head, a taste of sorrow we've been fed. It's like a hole in our lives, one swiftly dug but carved out by knives. But I have hope that those sleeping will rise. The Bible says that God will open their eyes. No suffering, sickness, yes, not even pain. Those who did good, eternal life they'll gain. So sleep on, my brother. Sleep tight. For now, with you the sky is night. But after night will come daybreak. Therefore, I'll wait, hoping to see you awake. Okay. Asante. Nitaanza na mzee. Huyu ni kuka. Huyu mzee ndiye anazaa wote. Huyu ni baba ya Delet na huyu ni mama. Wapi Belinda kwanza? Kuja mama Belinda. Kuja mtoto. Aya, huyu ni msichana wa kijana. This is Belinda. Huyu ni mama. Bas, alafu from there, laini yote. Unafuata na hivyo, inu watoto wa kiprono wote. Asanteni. Bas. Komedi, ayo kakek terenu. Ame je hobi dun bok kabur. Wanu maikon, maikon lah tu tua kita bata ni. Kami je introduce nak pergi kita bawa tu. Anjol lagi. Kau bawa tu tu. Awan bawa tua ke. Asal ceni. Ame je Joanna. John na familia. Hujan nanti muka. Najat tu lepasnya ulas saya ni. Timnya aku bawa tu aku je kita bata ni. Dagap Joanna. Asante. Wapi Christine? Christine, tafadhali. Sasa huyu ni anti wetu. Ndugu ya mzee. Penye vitu. Okay, asante. Huyu ni senge wetu. Okay, tafingwe. Ameji, ano kwa wilo, nukaptarotichi? Ayo ni tim kubwa, tim kutoka Elgeyo. Asanteni, asanteni kukuja. Karibuni, asanteni sana. Kukumisinga. Aya, ameche lagwega kaptum. Tumboya. Lagaptum, tapadali mkuja. Uyo ni kitina mimba. Ok, asanteni. Asante, karibuni, kukumisinga. Basu. So, uliyo ni grupi ya kwanza, kurenga abutega yo. Kapsenar tool. Kukuja mbele. Kapsenar tool. Yenge lewa kapsenar. Kukuja mbele tafadhali. Chini yenge lewa kapsenar tafadhali. Ingea kwa hila ini. Wapi watoto jimii karibu. Kina jimobo, nikuwa ni mwana kina mobo. Yata mini kwa kwa ya basi. Torekishi tafadhali.
Tarakishi. Hata mimi niko kwa hii team. Asante. Ameje kama mama ya Bruno. Kabushu. Yes. Asante. Ndaka. Ni nini pekenye? Okay, asante ni. Kombe nizi. Yes. Ameje kwa hii introduction na kidogo. Ameje kama mama ya lagu ya Bruno. I'm going to go to the house. Na tuwefu tafadhali, asanteni, asanteni, shukurani. Apo teleku yoyo katarita sehimu, asante. Ayu telemenye segatun, ikitu nyutu teaglaya, mbua partenye, sobali moja. Pas. Ana ileme John watoto wangu ni hawa watatu, first born, second born, third born. Ndio msichana wa nyumba inaitwa mwenye alikuwa anaitwa Vivian. Basi labda wako njiani na wengine wametuma rambirambi, naamini wengine wako njiani. So wale ambao wako mbele ni mwetu hapa ni walimu wafanyikazi wa Chemogoji Primary. Tunafanya kazi pamoja na mama ya marehemu. Poleni sana. Mimi ni mwalimu mkuu wa Chemogoji Primary. Mama ya marehemu ni naibu wangu. Na kwa niaba ya hiyo shule, walimu, board of management, tunatoa pole zetu za dhati. Tuliguzwa sana kwa haya maneno, yalikuwa mazito kweli kweli, na tunaomba Mungu, tunaomba maombi kwa nyinyi wote, hasa kwa familia na hata sisi. Anataka nitoe pia rambirambi kutoka familia yangu, wamenituma na msipokee. Pia natoa rambirambi ya mwenyekiti wa board of management, haya ako na mtu mgonjwa, angeweza kuwa nazi. Natoa pia ya naibu wa chair, board of management, Manesra. Amekuwa na shughuli kule Sirwa, ambaye angeweza kuepukika. So, msipokee. Zaidi ya yote, tunaomba tutegemee Mungu wakati huu. Tumeona huyu kijana, ni mchanga mno. Mtu ambaye tulihitaji kuchangia nchi hii, kuchangia community yetu kwa shughuli zote. Lakini Mungu ndiye alitupa na Mungu ndiye amemchukua. So hatuna budi tuyakubali. Poleni sana. Asante mwalimu. Nataka walimu wa Kamasai mahali John anafunza. Walimu Wakamasai tafadhali, kwenye wanafunza na mwalimu John tafadhali. Wanapokuja, nataka classmates wa the late Felix, kwenye alisoma na Felix, both primary na secondary tafadhali, muwe tayari, mutafuata. Mwalimu karibuni tafadhali. Wakati walimu wanakuja tafadhali, kama kuna mtoto ameketi chini na wasasi wanasimama, naomba usimame upeane kitu. Tafadhali usiketi kama mzazi yako anasimama. Tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wasasi wale kujiunga pamoja kuja kwa Masai, acha hapa.
Chief, naomba mkaribie. Wakati wanapokuja hawa ndio walimu, mimi ni naibu wa shule wa Palmasai, baba wa marehemu mwalimu mkuu. Hawa ndio walimu toka hapa. Huyu ndio iwemtea, huyu ni mwalimu mkuu wa jirani wetu wa Brigade. Hawa ni wasasi, huyu ni assistant chief wa shule wa Palmasai. Naomba muende labda mtasema moja mbili na mwalimu wako. Nafikiri kwa niaba ya walimu wa Palmasai, wanafunzi, community as large, mimi natoa pole zangu ya kwangu. Tunafanya kazi na mwalimu mkuu, na hata hiyo maneno ilishika kwa moyo. Nasema Mungu awe na nyinyi. Asante. Yesu asifiwe. Nafikiri mimi ni mwalimu mkuu jirani shule inaitwa Kaberge. Kibruto ni mwenzetu. Sasa mimi nimekuja kuwakilisha walimu wakuu kwa Kisanana Division ile lozo. So mimi nataka niseme pole sana. Pole ni pole. Asante. Naweza kupewa sifa. So kwanza kabisa ningependa kujitambulisha. Naitwa Richard Kamren, mimi ndio niko siku ya matangazo ya Palmasai. So nimekuja mahali hapa kufariji mwalimu kwa yale mwalimu alipata. So kwa niaba ya sini wetu Palmasai, nimekuja kuwakilisha kwa upande hiyo, na ningependa tu kusema pole kwa yale yaliyotokea. Pia ningependa kushukuru wale watu ambao wamekuja kujumuika kwa familia hii kwa kupea mwalimu faraja na kuzungukisha marehemu ambaye naona wenzako wote wako mahali hapa. So ningependa kukuta ya dunia huwa inatokea na ishatokea na inabidi tu tukubali. Kwa hivyo singependa kukuta, nawashukuru na Mungu azidi kulinda familia hii. Bwana Kipruta ni mwalimu ambaye tunalipokuja upande wa Palmasai ametufanyia kazi mzuri, nakuwa na uhusiano mzuri baina ya PTA, wasimamizi wa shule na community at large. So niposa tumekuja mahali hapa kwa hiyo heshima hiyo. Kwa hivyo nawashukuru na Mungu awalinde. Karibuni. Okay, hiyo timu ya classmates, tafadhali tuharakishe classmates wa the late. Tafadhali tuharakishe, muda sio yetu. Tafadhali kila mmoja mwenye atapewa tu nafasi atumie dakika mbili. Tafadhali sana. Tafadhali. Okay. Wanapokuja ni tawaomba tu, tahitaji tu mtu mmoja aongee kwa niaba wenu. One person please from. Okay, asante. Bwana asifiwe. So in front of you ni team kutoka walisoma Porora High School, the late Felix Kiprono. Most of them are classmates with him from 2011-2014. So probably we never know him as Felix. We knew him as AA, which means now Kenyan, because he loved that baby part of me. So for us, we, to the family, we say sorry, receive our heartfelt condolences from the entire alumni from Porora High School. For me, maybe it was a bit close because we shared the cube since Form 1, then we finished 24.
also our admissions were closed. I was admission for the 37th, he was admission for the 371. Though he was in another class, then, but we shared the same room, then we finished the fourth class. So for us, tunasema pole sana, Mungu ape nguvu wakati huu, unapo mourn maybe your son and your brother. So for us, tunasema santeni pia kwa karibishwa nyumbani kwa Felix. Also maybe Felix kwa shule, he was so maybe friendly to everyone. I don't think kama alipata suspension. Also he was disciplined. So even when he finished college and high school, he was still in touch with us. So I remember 2018 after he graduated from the training institute, TK Prisons. Then he came to where I was studying, Kenya Institute of Mass Communication. Then there, where he's working is close. At that time I was second year. So he came to school and then we I think maybe few of the friends, his friends, when you were born, I think they were six at that time, Mr. Limia Shuri. So for me, he was a bit close to everyone and died. So sisi tunasema pole sana, asante. Ambaye nitaharakisha kidogo, tunataka kutumalize mapema kidogo. Kwa hivyo, kabla sijaende kwa mazungumzo, nataka nimwalike chairman, mwenye aliweza kutuongoza. Tafadhali, James. Mwalimu Koskei na kamati wengine waje hapa mbele wenye tumekuwa tukifanya kazi na wao. Sijui kama treasurer atapata nguvu kuja kwa sababu ni mmoja wa familia Wini. Wini aje hapa mbele. Basi hawa ni kamati yetu tulikuwa na wao tukipanga hii kazi. Pale ni mwenyako mwisho ni treasurer ambaye ni mmoja wa familia hii inaitwa Wini. Mwalimu Koskei alikuwa mwandishi, alafu James alikuwa naibu wa mwenyekiti. Santeni, so sina mengi na napenda tu kuwashukuru sana kwa na kamati. Tunasema pole sana kwa kupoteza huyu kijana. Unajua ni chungu sana. Na ijakuwa tayari peke yake, tumepoteza vijana kama wao kwa mingine miongo wa miezi miwili mitatu. Na tunasema, tunaomba sana Mwenyezi Mungu maneno hayo yaishie tu kwa hapa. Tunashukuru pia team kutoka Nairobi ambao tumekuwa tukiwasiliana na wao tangu mwanzo mzima ilipo kuja. Tulishirikiana kama familia, tulifanya kazi na nyinyi, na mkirudi mjue tunasema kama kamati, kama familia, tunashukuru sana sana. Basi kwa sababu ya muda nitawaachia hapo. Kamati wote ilikuwa ni community wa heria hii, majirani wote walisimama na chama, ndiposa mnaona imbango mbenda sambamba. Kwa hivyo tunashukuru. Basi tunaenda kwa mazungumzo ambaye nitaharakisha kidogo. Nataka nimwalike kubali. Kubali saidia hapo. We want to appreciate sababu hii ni kijana mdogo. A young man, he had not realized his potential. But we have to accept. So thanks, may you be blessed. Pole Sanga. Pole, I'm here to work. Basi, nataka ni kwanza nitoe pole zangu kwa kupoteza Felix Kiprono. Kwa niaba ya family majirani, nataka niseme kabisa pole. Na sina mengi kabisa, nataka niseme pole kwa yale yote yalitokea. Asante.
watu kutoka Nyaru tunasema pole. Pole kama mama. Melingiti hajanga, wakibu pole, pole. Omwite, kono mungu, nufele, pongwe. Kwa nafasi kutoa rambirambi zangu, za familia yangu na sa wanachama wote wa KNUT Koibate Mogotio kwa kupoteza mtoto wa mwalimu. A family ni kwa mwalimu ambao tunasimamia. Pia nataka nitoe rambirambi za officials, chairman na secretary ambao hawakuweza kufika hapa na walimu wote. Kwa hivyo kwa niaba ya hao ningetaka ni onyeshe walimu wote ambao walifika kuchumuika na walimu wenzao. Kwa hivyo tuko na bwana tafadhali haraka tuharakishe walimu wote tuonyeshe solidarity na family ya mwalimu wetu. Kwa hivyo tuko chubao kama sasa chubao wapi karibuni. Kwa kabisa walimu wote kwa sababu hii family ni family ya walimu kwa hivyo wasome. Tuko na bwana mwapole kitu hako hako karibu. Kwanza wacha niseme familia ya John, watoto wake, walimu, majirani, jamii ya prisons na waombolezaji wote. Wacha nitoe pole zangu kwa niaba ya wajomba kwa ujumla. Niseme poleni sana kwa kuwa tumepoteza mjomba wetu. Niseme tu ya kwamba John na familia yake na watoto wake tufumilie. Tutegemee Mwenyezi Mungu kila wakati ili mioyo yetu sipoe. Sina mengi, nataka kuwashukuru kila mmoja wetu kwa sababu ya kazi yenye mlifanya tangu juzi. Hayo mambo ilipotokea tulisaidiana pamoja, ndipo hii kazi ikafaulu mpaka venye tuko siku ya leo. So wale wanaofanya kazi pamoja naye waje tuwashukuru. Najua kwamba mlikuwa na kazi ngumu, lakini mwishowe umetufikisha kwenye umefika siku ya leo. So nasema na nataka niwashukuru sana na niseme ya kwamba waja Mwenyezi Mungu ambariki kila mmoja wetu. Asanteni. Bas, asante sana, asante sana. Huyo ni mwakilishi yeye. Ke Bwana asifiwe. Na msalimu yote katika jina la Yesu. Hatuna neno ndugu yangu Joshua ameoa basketball wa hii nyumba ya jina. Tunasema tu poleni au wa karibu. Bas, asante sana, asante. Nataka nikaribishe senior chief. Karibu bwana Kangogo. Kwane tokole Kenya Prison Service na wachungaji ambao tuko nao hapo hapa. Mimi pia nataka kusema pole kwa hii family ambao tumekuwa nao tangu hii maneno yalipotokea katika sehemu hii. So nataka kusema pole sana. Poleni sana prison service because this was a very young man ambaye angetumikia taifa hili kwa siku mingi ama kwa miaka mingi ambaye ingekuwa bado zinakuja. Lakini kwa bahati mbaya haya yote yalifanyika. So hatuna uwezo ya kusema chochote, lakini tukubali tu na tufumulie. Nafikiri ilikuwa imepangwa hivyo. So hatuna namna ya kusema. So si tunataka kusema tu pole kwa jamii wa area hii. Na we hope family ya huyu kijana ambaye tumeona toto, a very young girl ambaye amezaliwa tu juzi juzi
hajajua lolote. Mungu atampatia baraka na atakuja kuwa ama kuchukua sehemu ambayo huyu kijana alikuwako. So niko na tangazo moja tu, alafu ni mkaribishe MCA wa area hii, ya kwamba nataka kukumbusha wasasi ama watu wa jamii ya kwamba kuna hii program ya missiles ambayo inaendelea chanjo. So mimi nataka kuomba ya kwamba upeleke watoto wachanjwe kwa sababu naombelezaji wote kuchukua nafasi kusema pole. Poleni kwa niaba yangu, jamii yangu na wote nzima ya Mwote watu, nikisema poleni. Imetokea kitu muhimu, sharti nitukubali imetendeka. Na nataka shukuru MC. Sijaona watu wanaongea na adabu namna hiyo. Hapa ndio mara ya kwanza. Mtu akiambiwa dakika moja, dakika moja. Asanteni wale wameongea. Na kabla sijaongeza moja au mbili, niko na mwenzangu Mheshimiwa Elijah Taroitich kuja peana pole tukiwa na adabu kama wale wengine. Basi nataka nichukue nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Basi hata nami nimesimama kutoa pole zangu kwa familia ya John, mama Lea Msasi, wandugu zake mwenda zake, na pia na watoto wake wa Felix. Nasema poleni jamani. Na sisi wote ambao tumefika wanakeresa mali vijana Felix amekuwa akihudumu, twasema poleni. Najua kila moja yule amekuja kuungana na jamii hii, kila moja amekuja kusema pole. So twasema pole kabisa. Tunajua ajali inatokea hapa kila na wakati. Ajali katika mawindoni ilitokea hapa. Ajali ukitebaka hata mishali ile ya sumu inatokea hapa. So kila na wakati tunajua bunduki ni rafiki. Ni rafiki wa dhati na pia ni hatari. Ni kama mshale, ukiwa na upinde na mshale ya sumu, unaarifiwa jinsi ya kutunza. Hata hatari kitokea unakimbia namna gani, sababu itakusaidia na pia itakudhuru. So tuwasema poleni, najua imetokezea. So kwa familia ya Bwana John na dada yangu alitoka mwitelo hii bugi mitoki so mamu taitu, lakini kole lazima iturao ili getunu ntugun agemua chukia mucho pichuko ngetin area ini natukul wili kiko kiko chilakuan nyone lago chucho kiko kiko itoko langkaban neto yung kili chong mucho pichoko otwa tukul kiko se muanindo kuyo ipoi tunasema poli sababu ni chungu sana wakati unafikiria umepata kijana moja amepata ajira alafu hatimaye tabu inatokea. Na kupata kazi squeeze ni nadra. So ukipata moja wewe unafurahi, unasema nimepata mtu atahudumu, atasaidia mimi, atasaidia yeye mwenyewe. Lakini bahati mbaya, na ni amri ya Mungu, ikishatokea imetokea, hakuna la kufanya. So tuasema poleni agele ngogi mitoke sole toke tienge tae agele ngongo yamu hakubistai uya sa noi ne bogomon kirib noi amuta gedi kila kwa nanyi la ko chaki te ke etine sel kila na wakati. So enjoy kango kimeli ole go belu ro kitaya ago kimito. Asante ni sana. Asante sana mheshimiwa, leo umekuwa na nidhamu pia. Nataka tu kuambia mwalimu sasa ya marehemu kwamba asife moyo, ipe moyo, Mungu yuko. Pili wote ya Kristo nitaka kuwashukuru na niwaachie neno moja. Siku mnakuja ni Gritman Mogotio, mkumbuke kijana mmoja yote kutoka Chemokoch mahali kijana ametoka. Mkifika msema wapi jana ya Chemokoch sub location, mpate moja ama mbili. Sababu ndio mahali huyu alikuwa.
kama alikuwa sawa pale mtapata mwingine sawa kama yeye. Pia nilikuja na mama, sijui akasimama salamiane. Ya huyo simama tu mahali huko usikuja hapa. Sababu ya masaa. Kwa hivyo bwana MC nimeshukuru, sitaki kupoteza wakati pia. Nataka sema asante na Mungu awabariki. Basi asante sana mheshimiwa. Ningependa kuchukua nafasi hii. John ni neneni yangu. Ningependa kuchukua nafasi hii kusema pole na pia kusema asante kwa wote ambao wamehusika katika maandalizi ya sherehe ya leo. Asante kwa wote ambao waliweza kutoa mali zao, ambao waliweza kutoa yote ambayo mlitoa ili kuwezesha siku ya leo iweze kufaulu. Kwa hivyo ningependa kusema asante kwa nyinyi wote bila kubagua, kwa sababu ni tulikuwa nahitaji na yote ambayo tulihitaji yaliweza kupatikana kwa sababu yenu. Kwa wageni kutoka mbali ambao walifanya kazi na kijana wetu, tunashukuru kwa vile mliungana nasi, tulikuwa tukicommunicate kila wakati na mpaka wakati huu umekuwa wa msaada kwetu sana. Wakaji wa hapa, viongozi na kila mtu, ninasema asante kwa niaba ya jamii na pia kwa niaba ya area hii. Tunasema asante kabisa. Mungu awabariki. Asanteni. Unafanya huko prison, si tubadilishe tu kazi kidogo. Akasema unatakaje mchungaji, nikamwambia sikuwe tu chaplain huko. Akacheka sana akaniambia amesomea criminology. So nataka niseme poleni sana. Kwa ajili ya mambo yote Mungu anajua. Na ningependa nishukuru kila mtu tulikuwa tunawasiliana na principal chaplain wa Kenya Prison. Akasema tumalize maongeo alafu akikuja tuweze kumaliza. Nataka nishukuru kila mtu mpaka kiongozi wa ratiba sikia leo, James Kipteren, naona karibu yako ni karibu 157 hapo ya Kipchoge, umejaribu sana. So nataka nikaribishe wanenaji waweze kutusomea neno. Alafu leo naona ni discipline forces, tutachunga muda. Nataka nikaribishe wasomaji wa neno ambaye ni Grace na Florence waweze kutusomea somo. Alafu nikaribishe wachungaji waseme pole. Nikaribishe kanisa kwa ajili ya wimbo wakikaribisha mnenaji. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika somo letu ambalo litapatikana katika kitabu cha Ayubu, mlango wake ni 14 mstari wake wa kwanza hadi 5. Job chapter 14 verse 1 to 5 tutasoma. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye uchanua kama vile hua kisha ukatwa, ukimbia kama kifuli wala hakai kamwe. Nawe je, wafungua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kunitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umewekwa mipaka yake asiyoweza kuipita. Na hilo ndilo somo letu. Tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somo la pili tunapata katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari kuanzia 6 kuanzia 5 hadi 6. Amdoinde au Ecclesiastes. Na nitasoma. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ishara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na matukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Na hilo ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Kwa
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kufa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunihaki. Nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa pahali mbinguni. Nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena uko juu, lakini nifikapo kwake uko mbinguni nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua kwa alama za misumari. Milangoni mwa mji Bwana atanibisha, pasipo machozi wala huzuni, nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua kwa alama za misumari. Tuna la Yesu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Najua Mwenyezi Mungu tumepata chakula cha mwili, na pia sisi ni wenye njaa na kiu ya neno lako. Mefika wakati mwingine mtumishi wako akaweze kusimama mbele zako kwa ajili ya kutulisha roho. Bwana akaweze kumtumia tu kama chombo. Tutakapoketi sisi sote kwa pamoja, tunaomba Mwenyezi Mungu tusiwe tu wasikilizaji wa neno lako, lakini Bwana tukatende kadri ya mapenzi yako. Fanya mapenzi yako ndani yake, tofika mwisho tumuone mkono wako, sifa na utukufu zitakurudia. Tunaomba haya machache mimi Bwana mkombozi wetu. Amen. Bwana kwa mtenda ni vile mmesikia Reverend Benson Mwangangi, principal chaplain, based at Nairobi Remand Maximum Prison. Na tumekuja hapa tukiwa prisons mbili, Nairobi Remand Prison na Nakuru. Na sisi tumekuja kumsindikisha mwenzetu ambaye ametuacha akiwa umri mdogo sana. Na kwa hivyo kwa familia tunasema pole sana. Najua jambo hili limewapiga sana, lakini mjue pia nasi kama Kenya Prisons jambo hili limetupiga pia. Lakini tusemeje? Kile hatuwezi kubadilisha tunakubali. Na kwa hivyo tumekuja tuungane pamoja nanyi tukiwaambia poleni watu wa community hii, poleni watu wa lika la Felix,
tunawatakia faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kabla siendelea na neno, nina salamu na rambirambi kutoka kwa officer in charge Nairobi Remand Maximum. Aliniambia nilete salamu zake na rambirambi. Umezipokea. Pia mke wangu alituma na salamu na rambirambi, usipokee pia. Leo nimeona karibu kila mmoja ambaye amezungumza hapa amekuwa na ile tumemeita adabu, si ndio? adabu kwa kila mmoja, adabu kwa wachungaji, na singetaka pia nikose adabu nikimalizia. Tulijadiliana na mchungaji na tukasema kwamba wacha kila mmoja anataka kuongea ongee, kwa sababu sisi tukichukua hatutataka maongeo mengine, tutaenda tukimalizia. Niseme Kenya prisons hatutaki wahalifu wakuje prisons. Wale tuko nao tumetosheka. Mwingine aliniuliza, na tukikosa kuja mtakula nini? Si kazi yenu itakwisha? Nikuambia hizi sales tunaweza kuzifanya madarasa, na tufundishe tuwe walimu na tutalipwa tu. Kwa hivyo tunataka wale wanaokuja gerezani wakuje kutusalimia, wakuje kutusaidia kureform wale wako, kwa sababu tunaweza kuwa graduate wote na tuanze madarasa. Na kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba Mungu ana kusudi jema katika kila jambo linalotendeka katika ulimwengu huu. Na alikuwa na kusudi na wakati kama huu tuje kuomboleza na kumsindikisha Felix hata kama ni umri mdogo. Ningependa kwa muda mchache sana niongee kuhusu maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yanalinganishwa na kivuli. Na maisha ya binadamu pia inalinganishwa na maua. Na maisha ya binadamu yanalinganishwa na nini ingine? Eh? Unaniachia jukwaa peke yangu hapa? Majani. Majani yanalinganishwa na nini ingine? Umande. Yeah, thank you. Nalinganishwa na nini ingine? Hema. Maua, nimesema. Na ingine ingine? Hema. Hema. Na kadhalika. Tunaweza kusema, na kadhalika. Wale walisoma vitabu zile wamesoma, maandiko huko kote ya mezungumuzia kuhusu maisha ya binadamu. Kuna mahali imesema yule amezaliwa na mwanamke, ama mtu yeyote amezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache sana na zimejawa na nini? Na shida ama taabu. Na mahali pale pengine tukasomewa ya kwamba yule ambaye ako hai anajua kuna siku itafika akufe, lakini yule amekufa afikirii lolote, ana wazo, ana mafikira, ana maono, na baada ya muda kidogo tunasahau hata jina lake, na baadaye kidogo usahaulika. Kwa hivyo yule mtu ako na maana saa hii saidi ya Felix ni yule ambaye ako hai, kwa sababu anajua siku moja atakufa, na kwa hivyo anapaswa kujiandaa ama kujitayarishia kifo kama Kristo atakuja kabla hatujaingia kaburini. Halo, tuko pamoja? Leo ni discipline. Hatukaji hapa, kutoka hapo ni procession kwenda kaburini. Lakini nasema hivi, yule ambaye anawahi anajua siku
rafiki yangu. Najua naishi Mungu sana ofisa. Lakini kwa amri yako nimekuja. Thank you so much. Nataka utusomee kwa lugha ya Kiswahili Zaburi 39 na mstari wa 4. Psalms 39 verse 4. Zaburi 39 mstari wa 4 inasema ya kwamba Bwana nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani. Nijue jinsi nilivyo dhaifu. Bwana unijulishe siku zangu. 50. Akifika 60 ni yule ako na nguvu zaidi. Tunaanza tadi inajikuta zaidi ya si. Yaani roho tadi siku 60. Kalbada wale wa zamani walikuwa wanavuna nduma na nini? Yogo na nini? Hizo hizo kwa mabonga eh? Jamaa hako na asiste na hako imara. Yani siksi ya loto kumiji ita unyi? Hako imara? Niko unyi kata. Ninataka kusema nini? Kwa simulike mwane? Siku zetu mitari jemno. Niri kutusi ita unyi siku kwa nani? Yaani ngine ni sikije na mwenye sera. Ile kwa sababu gani? Ni kwa sababu. Ni kwa sababu gani? Na kwa hiyo ndio. Yaani ngine ni sikije na mwenye sera. Ama ni sikije kwa voice. Anango kabla mimi ni kodi kwa mimi. Lakini tunaona kwamba sera hii ni ngapi? Mimi ni sikije sera mimi sikata. 963. Nine. Nine. And the Bible says, "As he died." I wonder why God forgot him. Wow, you go to him and you don't see him. I want to be a comedian. I want to be a Kwa hivyo walikuwa wanakula. Kwa hivyo walikuwa wanakula. Lakini ya kutikwepa hivyo, huyo mzee anaweza kuona kama anabia kamikati. Tuso yama na hivyo ni sitini nisi kata. Kama isha hivyo, eh? Huyo kia ilet, eh, kamani. Kwa hivyo kama hivyo, eh? Hivyo hivyo anadelea kukalia, ni bakshish. Basi, kwa hivyo haka wala kupona. Kwa hivyo na kile ataka. Hivyo haka kubwa. Eh? Alisaliwa na hivyo kati? Eh, na hivyo zate. Yakuwe zaku hivyo. 92 years. 92 years! Yani hivyo mbo yu mbendido mbame hii. Huyo amekalia matishi. Hivyo mbo yu mbendido mbame. Kusema ukweli, huyo ni wakupigua za yu. Ok, kwa hivyo yu mbendido na. Kusema yu mbendido kukuna kile unakuna. Basa, kwa hivyo amina mito ni kwa kati yao. Kuhishi tunakosa kuhishi sana kwa sababu. Makipe nishi misi nisi ya mu. Tunakuna vibaya. Amuki ya mishi vayi. Na tunajiaribu tukiwa vijana. Kwa hivyo mbendido kwa hivyo narani. Unakula pombe. Ikimwa sebe kwa mengi maye. Eventually nakukula. Ye maye hawi tungwa hii mbeda mengeje. Unakula mbeda nati. Ayo mengerite jo. Adanaye nakukula. Kwa mengerite jo. That's why atuwezi kuishi sana. Na hata mengishe ibisi. But one thing I want us to know. Kita akenge na meteke nai. And not. Ake nai. Is that. Ata ukiishi miaka ngapi? Akunde mengishe kinishe kata. Kama Yesu atarudi haraka. Kama Yesu haraka. Utakufa. Ime kora. Unanisikia? Uye ukase hiti? Zamani ilikuwa nikiwa kijana mdogo wa standard 4. Ingo meaning na umiki la sangwani? Si kuwa na fikiria vijana wadogo ufa. Ako tanekia uboti kimo wange na letosu wakine na meaning kuno. Akili yudhuria mazishi ya mtoto wa standard 3. Lakini kinda wa mazishi na balakwe tako laso mabu? Yo nika inua hegyo. Onge netu wakine netu kote? Nika yuliza kumbi watoto wajanga wanakufa. Kone yakine kone kabu kwa kite laki mengi? Anybody? Itu kumi. Lakini jambo la maana sana. Ita kama nus missing. Ni kujua kwa sababu wewe uliye hai unajua siku moja utakufa. Inye nene sabo ingi nilemetuta kenge ime. Kwa unajitayarisha namna gani. Tosi chapta igano. Hakuna mtu awogi nivu. Sido? Mami jine tosi kwe me. Tukauliza ni nani anataka kuwa next. Kitebegele next kungo. Kitabaka mtu.
mungkin kalau dia kosong aku oh via death dan ini gue itu berapa sekarang waktu dia mau jadi nyoto mimi ni mchungaji ana kuita Mungu akatupa malaika aniambie nitakupa leo na hiyo kwa malaika na kutokia tena nianza kumwambia kama isikia aliniyo hiyo una mara saa hiyo ndio nitaanza kufunga sana saa hiyo kokele hizo haimisingi na kuanza kukumbusha Mungu babo mengine hapo anaaja naye hapo wazi jeu wakukuta mama gani nakwambia Mungu si unaona na siaseeka sana Mungu ndio wengi ni tutabili unaona hii dala ya magereza akigereka kidogo kwa Mungu anakuja kila siku kwani kimondo ni ningala wacha niwaambie tu mtakatia mdoji lazima nitapatia Mungu excuse awe kwa kwanza kwa hiyo kwa sababu sitaki kukufa eti ndio Mungu amejikome Ezekia aliongelesha Mungu ingalo Ezekia Jehova na akamuomba sana kule Jehova akimkumbusha yale alifanya Mungu atimitikia kwa hiyo mpaka Mungu akamhurumia awe kwa ile Jehova alipongezea miaka mingapi ite shingi nishakata 15 kenyesheka manamuti akaongezwa miaka 10 na alikuwa ama hakukufa baadaye yeye mwenye mame yoso dai yeye mwenye kwa hivyo wewe uongezewe akonda kitu suni ukoze kuongezewa kama kitu suni one day one time betu take nge betu take die ako iwe and if you don't die kama mame acha utai bless kujo ne kama te hapo ndio tutaanza kujua yote lege naye wale waliokuwa kondoo na wale mbuzi Jadi tamko ke jire ka agne go. Kobisha ko koi metangi. Bila tunaonanga. Kaji tunaenda easy. Eh kaliange, kaliange. Easy kaliange. Eh kaliange. Eh kaliange. Kira ko na kaliange. Iyo. Kaliange. Atakas. Dia kagabi. Tum se kaliange tu se kata. Hivyo ndivyo Mungu anatuonanga akiwa mbinguni. Kireje mabuno hata kumikipsa mwetu. Tunaona tuko na wakati mrefu sana wa kuishi. Kireje ndika sarta na koi. Tunakuhubiria okoka. Yeye mlauni siku. Unasema ya kwamba unaanza kusema ya kwamba kama ninakufa nikiwa ite. Ngotame atinye ite. Sasa ile kwa 60 eh. Aka atinye 60. Niko na wakati wacha nikule maisha kwanza. Atinye ka sarta yeye hapo 69. Kuna hangu that way. Basi aingola ndikole. Mungu anakuona ukiwa umebakisha kitu uko na kasoro. Pokele jambo kule itinye kasoro kidogo. Kwa sababu ni kama vile unaonanga hiyo. Tumeita nini? Kaliange. Kaliange. Bas, ya ingere kaliange. Kama kaliange. Unakaa kama inzi. Inzi kama ingekuwa nasumbuza. Nakala ole kaliange ti. Nakwambia naishi sana. Ndao mingi kwa lao mingi shi misi. Si unge kuchekelea. Mutos mero reji. Kwa sababu, analinga na kitu hana. Amuringa ni yake ni matiji. Analinga na maisha hana. Linga na yake ni sabiri matiji. Kama amezaliwa Monday. Ngozi jo Monday. Asubuhi. Asubuhi. Jioni. Kwas calling. Ameanza kuenda shule. Kwa hapo sukuli. Katikati siku zake ni chache. Katikati ya watu ni sikosi. Lazima aanze kujipanga. Ni wacha bi. Tuesday. Kwa hiyo ngazi. Masaa ya jioni. Kosa lingoni. Amepata mchumba. Oye kiko tu ni. Ameoa. Kiko tu ni. Kwa sababu siku zake ni chache. Ni lingo tu shi. Lazima ajipange mapema. Ndio kaangalia mapema. Wednesday. Kwa somo kasi. Hapo na watoto. Kwa watoto wake. Ninyo mko joroni. Lagoka blaki mko joroni. Na unjua huyo ni yule kaliange. No. Huyo ni yule mtu amekula vizuri sana. Na kwa afya ninyiko sawa. Tumefika nini? Tumefika nini? Wednesday. Yeah, kwa somo kasi. Joni ako na grand children, eh? Yes. And then Thursday. Kwa ngwan kasi. Ako na grand children. Ninyo temogika this. Mke tereni. Hiyo, hiyo, hiyo. Nata, nata. Amelala Saturday. Poru Saturday. Asubuhi ya Sunday. Jumapili asubuhi. Unamwamsha amuka ukunywe chai. Nge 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 tetare. Ananiye musere. Ajuko. Magomi. Ali sabini. Ikuo banda banda kikuo. Uyo ne kanye. Kaliange. Kaliange. Nawe ni mzuri sana kaliange. Kaliange. Kaliange uyo ni june ajapata magonjwa. Ni maimnyan. But after 7 days. After ngwe tushikte sabi. He is no more. Kumago mi. Woko katika siku gani. Imi igenye betu tingiro inye. Woko katika siku gani. Inyego. Nasima ufikirie kwa sababu. Auna siku. Aba igu hata mumi inye betu. Siku zako ni chache sana. Ngering betu shikyo. Mungu ukisebe akwamba una siku. Mungu anaona ukiwa na ujinga mwingi sana. Imuwa ila atinye betu tuko kereja kwa. Eli kwa leo ujinga.
Ikesta berberi ya no? Lazima tuanze kufikiria kuhusu maisha yetu. Akwenge kwa atakapa sobe no? Na kujua ni mafupi mno. Again, again, what good? And anything can happen. Yani Mungu mangia katukul. Chochote chaweza. Yani Mungu mangia katukul. Tuombe. Baba na Mungu wetu katika jina la Yesu. Tualisifu jina lako na kusema ya kwamba. Umetutendea mema. Asante kwa neno lako kuhusu maisha yetu. Naomba ukazungumza na kila mmoja ili tufikirie sote kila mmoja kuhusu maisha yetu. Kwa sababu unanena nasi kila wakati kupitia neno lako. Utuonekanie ukitutumia ili tuweze kupasha habari hii watu wengine. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Si nimemaliza nini? Amen. Si tunakutana hapo pengine wakati huo mwingine. Lakini si kwa mazishi. Ni kama vile nimesema ukija prison, kuja unisalimie. Lakini sikuone ukiwa mfungwa. Provision chapter inaunita hata siku moja. Tumetosha. Hata mimi siku moja nakuja upili huko siku moja tu. Akuhubiri. Kuhubiri tu basi. Tumora wako kwa sangazi kidogo. Nitamuita uhubiri Na hata wengine tutaleta uhubiri. Lakini kwa wafungwa. Uye magmeti jingoli nikinyike rate. Nitashika kipoko pande hii na kuambia pande hii. Na magrupta ngumasi. Nikuambia. Huku sikia nikikuambia. Maika satine. Lakini kuambia tena Yesu anakupenda. Akuleti ngora chami Yesu. Thank you so much. Kimeleke wewe. Wakati huu ninamuita Inspector Timothy Chepkonga. So mimi nilikuwa chairman ya kamati ya Nairobi ya kuandaa mazishi ya mwenzetu Felix. Na yale kidogo ningeweza kusema ni kwamba marehemu Felix alikuwa mtu mpole sana. Hata wakati alikuwa anafanya kazi hakuna hata siku moja amepatikana na makosa. Kama ameenda absent, hajakuja kazi, ametusi mtu, hakuna hata siku moja. So kivyake pia ilitushtua sana. Hata leo wakati tulikuwa tunajipanga kukuja, wengi wetu sana walikuwa hata kwa kukuja. Na kwa hii mambo ya COVID protocol, kuna pia namba ya wale wanakuja, wengi tuliweza kuambia watajaribu siku nyingine. Wengine pia walingana kukuja na pikipiki kufika pale tukawaambia hapana, haitawezekana. So wale kidogo wenye wamekuja represent Nairobi demand and allocation maximum prison staff wote. We had staff over 600. Na marehemu Felix alikuwa one of us. So pia ningependa pia kushukuru mzee mwalimu John kwa ile juhudi zote alifanya mpaka akakuja Nairobi, akafuati maneno, akakuwa na yeye, akarudi nyumbani na pia shana pia akarudi, na yote ni maandalizi ya hii mashija ya mwenzetu Felix. So ya tongi chana ndoni 5 and a half nyonge. Uno? So kilimatele kakwele kumnyegeo. Pokota na chiki mjikeo no. So amitanyi matere jipaka mjikeo pole. Kaya katukon. Lakini maulat kwa Mungu. So pia nimetuma risala sarambrambi kwa Office and Judge Betuan itwa Assistant Commission of Prison Patrick Nyaji. Tulikuwa na kikao ya mwisho jana na familia na kamati wangu. Akatuambia kwamba mkifika huko Chemokoti. Mwambie watu wa Chemokoti poleni sana. Na kanjereza kwamba niwambia kwamba here lies a hero. Mtu mwenye alikufa akiwa kazi. Mtu mwenye alikufa akiwa uniform. Sasa huyo ni mwenzetu, ni damu yetu. Na bado we are putting him in the books of record of heroes. So kwa kumalizia, ningependa kuita kamati yangu kadhaa. Briefly tu wakuchu waseme jambo moja. And then nimalizia hapo. So wakina Makoa, Martin, Chirutoi. Just come here very briefly. You say just a one word, and then we continue with the program. Sisi tumekuja hapa kama colleagues wa Felix, na kwanza kwa familia, tunatuma rambrambi zetu, muwe na moyo
ambapo Mungu atazidi kuwalinda. Felix amekuwa kijana mzuri, tumefanya naye kazi mzuri, alikuwa kijana kuna matumaini mingi, lakini Mungu naye akona sababu ya kila kitu. Yale tutawaacha naye, msimame imara kwa jina la Yesu. Tutazidi kuwaombea na nyinyi pia mzidi kuombea Kenya Prison Service. Mungu awabariki sana. Okay, asante sana. Huyu anaitwa Ran, ni mchacho wetu wa security, walikipa anafanya na marehemu. Waongozaji wote, jamii ya John, majirani, amjambo. Kwa majina naitwa Isaac Kenzoi, kapu ulikule kabartunjo. Walikule ndibiri kijaa kila. Basi, nini hapa nasimama kama mtu wa Kale, tuko na chama naitwa Ka Group. Sasa, ukiwa huko Nairobi, hiyo chama ndio tuko pamoja na huyu kijana. Huyu kijana hapo kwa hiyo chama. Sasa, wale wa walipaki huko Nairobi, walitutuma na rambizamu zao. Pia na peana rambirambi zangu na familia yangu, tunasema pole. Mimi na ningependa kumalizia hapo. Nipatie mwenzangu. Familia, waombolezaji wote ambao wamekuja kutusaidia kufariji mzee. Amjambo. Amjambo tena. Kwa majina ni Martin Omuhinda. Mimi nasimama hapa kama detail ya mwenzetu Felix Kiprono. Detail ni ya kwamba tuliandikwa na yeye mwaka moja. Detail tuliweza kusimama na yeye mpaka wakati huu. Ningependa tu detail wasimame. Wale ambao waliandikwa na Felix Kiprono. Hatungeweza kukuja wote. Kwa nafasi kwa gari. Kwa hivyo tulitembea na wachache ambao mnaona hapa. Asanteni, mnaweza keti. Kwa familia tunasema pole kama detail. Mungu awapatie nguvu kwa wakati huu mgumu, tunazidi kuombea. Ni hayo tu. Wachungaji, waombolezaji wote, hamjambo. Kwa majina ni Evans Makoha, kwa niaba ya Nairobi Remand and Allocation Maximum Prison, nimewakilisha Welfare Office ambayo inasimamia na SP Wamboi ambaye yuko live, lakini alituma rambirambi zake kwa familia hii. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba nimepoteza ndugu ambaye pia mimi mmoja wao ambaye niliandikwa naye, nimehusika sana. Na tunasema pole sana kwa familia. Na jambo la pili ni kwamba tuweze kushikilia hiyo familia changa. Huyo mtoto Pelinda. Sisi tunasimama kama wazazi wake. Kwa hivyo siku moja wakati wa mkubwa yote atakuja huku Mokotio, tutamtuma. Na akiuliza huyo mtoto, tafadhali mfunze ili tumchukue. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Felix ni mtu ambaye vile wazungumzaji wote wamesema ni mtu ambaye anacheka tu. Nikutana naye hana maneno. Kwa hivyo tumepoteza mtu ambaye amekuwa mwema kwetu na amefanya kazi vizuri kwetu. Tutamtambua na tutaendelea kumheshimu milele na milele. Mungu aweze kubariki. Asante sana Makoa. So pia ningependa kuwapatia, kuna risala za rambirambi zimetoka kwa Dr. Tutoek, area MP ya Mbukotio. Ametuma risala zake za rambirambi. Na pia kuna Kikurui Tialo, pia ametuma risala zake za rambirambi. So mja majibu ndo hapa nyonga lenji, akasiki ni mwai wasa ziju kwa ke. Mwami msasi, ni kujila kwenye mawaita niwete kupate. Mawaita tukul wala kwenye kwa taik na star mission yende. So mja majibu, watu ajakta akasikara tu kumopa sasi. Mwai FKT wapata za tenene muji.
Sasa ikapaka leo kuna kwenda kwa stai tafam lugwane watai. So I would like to take this opportunity to welcome Superintendent of Prison Mr. Koskei, who is here on behalf of the Commissioner. Kwa niaba ya Commissioner Generali wa Magereza kuja kusindikiza mwenzetu ambaye ametuacha. Before I proceed to read the eulogy by the Commissioner General, I want to take this opportunity, the humility of a child, to sincerely convey my message of condolences to the family, kwa mjane, and the Chemogoch community and the prison service for the untimely demise of our brother Felix. Vile mumesikia wana chief amesema, it's very painful kupoteza kijana ambaye ako at his prime. Especially wakati ameaga accidentally ambaye atakuwa tunatarajia. Vile Chekonga amesema, he'll remain a hero in our hearts. On my own behalf, on behalf of my family, on behalf of my also in charge, Mr. Abdallah Mohamed, on behalf of the Commissioner, the Rift Valley Regional Commander, Mr. Onyango, kindly receive our message of condolences. I'll proceed to read Mutaniwia Radhi. This message, this eulogy, imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Mutaniwia Radhi ni isome kwa lugha ya Kiingereza. But wenye wataielewa, tafadhali kama umekaa karibu na mwenzako, because of time, umueleze ili tuweze kuelewa. Eulogy in loving memory of the late PC Felix Kiprono, PF number 44926, 2016-639966, 23rd of July 1995 to 22nd of June 2021. Message of condolence. On behalf of the Commissioner General of Prisons and the entire community of Nairobi Remand and Allocation Maximum Security Prison, I hereby express my heartfelt condolences to the beloved family, relatives and friends of the late Felix Kiprop Kiprono. The late PC Felix Kiprop Kiprono was enlisted into the service in the year 2016. He underwent a 9-month initial training course at Prison Staff Training College, Ruiru, where he graduated as Prison Constable on 1st of March 2017. He was later posted to Nairobi Remand and Allocation Maximum Security Prison, where he served diligently and honestly until he met his untimely death. Prior to his untimely demise, the officer was on a 5-day short leave with effect from the 14th of June 2021 to 18th of June 2021. He reported back for duty on 22nd June at around 13:00 hours. He was then deployed to his place of work and collected his G3 rifle and ammunition and proceeded to his duty post after buying some snacks for himself, which he carried along to his duty post. It was around 14:10 hours when a gunshot was heard from where he was deployed at Watchtower number 6. Immediately, a team composed of the Regional Prisons Commander Nairobi Area, Deputy Officer in Charge Nairobi Remand, the Security Officer, Duty Officer, and other senior officers and senior sergeant in charge discipline proceeded to the scene where they received no response upon when they called him where he was working. The need to call the police was considered, and the police from Makadara were called in to come as per procedure. On arrival, the police commenced investigation. They climbed up the watchtower 6 along with our senior prison officers, where they found the body of the deceased lying lifeless on the floor in a pool of blood. His G3 rifle was lying on his chest. One unspent bullet and one spent cartridge was on the floor. The body was moved to Chiromo mortuary for preservation. On the preliminary police reports given by the investigating officer indicated that the late Felix had died of a gunshot wound accidentally fired by him. At Chiromo mortuary, a post-mortem was conducted by Dr. Muturi, senior pathologist, and witnessed by the father, Mr. John Pluto, and other relatives. The doctor in his report concluded that the deceased had died from a gunshot that operated from the back of the neck and exited through the mouth. To this point, we are fully convinced that the late PC Kiprop died while in the line of duty as a disciplined
diligent prison officer at Nairobi Remand and Location Maximum Security Prison on Tuesday, the 22nd of June 2021 at around 14:10 hours. In conclusion, the departure of a colleague has left a gap that cannot be filled. The pain of his loss is fresh. His spirit of love, kindness, care, and humility will continue to live on through his legacy. I believe God will continue to guard and comfort us and his loved ones. May the Almighty God give peace to our late colleagues, family, and relatives during this period of mourning. That was the eulogy as written by the Commissioner General. We have come to the end of our function today. The next process is to proceed to the Gilevia. But before we do so, I want to make some comments. Bwana Chief, Senior Chief, your message imefika. We'll make sure your message you may request itafikia Commissioner General, and I'll make sure personally I'll make a follow-up. Chief Kongo will do the same. And luckily enough, our wako Nairobi, wako karibu na Commissioner, itafika haraka. Number two, Bwana MCA. Next time wakikuja, maybe hata nitakuwa part of the team yenye nakuja recruitment. I'll never forget. I'll also inform my colleague ya kwamba they should also remember. Chemogoch, although it is in the constitution, ya kwamba any recruitment must be in a cover the whole world. Every place itachukuliwa. We always select the best. But because of this, we shall always consider. For the family, Senior Chaplain amesema ya kwamba muishi na amani. A family that stays in unity inakuwa na nguvu. For the parents, know that the spirit of that gallant soldier atakuwa na nyinyi. It shall always be well with you. Kwa mjane, know that you are still young. The best reason to succeed is to be disciplined. Respect your elders and you'll never lack. I've seen this family in the family ambayo kuna upendo. Anytime you'll have a problem, they will be ready to assist. Our brother here, Felix, took an oath of allegiance. It is the reason why we are here, to give him his final send-off, kama vile alihapa katika kiwanja kule Rio. Ya kwamba atatii na atakubali masharti zote ambayo zitawekwa mara kwa mara. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just over in glory land we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. There
where songs of sweetest praise drip back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Mwenyezi Mungu wa rehema na neema nyingi, twaja mbele zako tukikushukuru ni kwa sababu ya safari ya mpenzi wetu Felix. Hapa ndipo tumemleta kwa sababu ndipo tumemtengenezea mahali pake pa kukaa hadi siku ya kiyama. Tuongoze kwa sehemu ile kidogo imebaki. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Finero salius. Reset arms! Tuombe. Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa pamoja nasi tulipoanza kazi hii. Imefika wakati ambaye Biblia hata inasema kwamba tutarudia katika udongo. Tunapoelekea katika hii sehemu, katupe nguvu na kaweze kutufariji. Tunaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bari bat! Bari batin! Shoulders arms! Body bad. Reset arms.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naamu, asema Roho, waweze kupumzika baada ya kazi nzito, kwa maana matendo yao yatafuatana nao.
nafasi hapo. Tunashukuru kwa hiyo sehemu. Tunaelekea sehemu ya mwisho. Mwisho tasoma katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 19. Mwanzo 3 mstari wa 19 neno la Mungu linasema kwamba kwa josho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambaye katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umo vumbi wewe nao mavumbini utarudi. Tunajua kwamba Adamu alikuwa katika udongo na ni hapa tutarudi. So nilikuwa naomba msaidie kijiko watumishi waanze kuweka mchanga. Wachungaji wale wengine wako huko huko wakuje hapa tuungane nao tafadhali. Wachungaji tulikuwa wengi. Other pastors, I saw many pastors. Please come over. Tumalizie pamoja. Karibu wachungaji. So tutaanza udongo, udongo kwa udongo, majipu kwa majipu, makumbi kwa makumbi. So familia, familia, familia. Family. Alafu maofisa. Familia. Usaidio kijiko ingine pia. Oramwei, kule kijuko ni nyingi. Kijana njia. Kijana wako? Usaidia tu kuchotea mchanga kwa kijiko. Chota ingine. Family. Familia tujipa nguvu. Family. Awega mama family. Family family. Kwenda hapo. Yeah.
Yo.
We thank thee each morning for a newborn day, where we may work the fields of new-mown hay. We thank thee for the sunshine and the air that we breathe, O Lord. We thank thee. Thank thee for the rivers that run all day. Thank thee for the little birds that sing along the way. Thank thee for the trees.